mimi. Baby tabidi this year tume trend. Tunafaa kukua kama ule naswa kitale ule mwenye ali trend babe. Alafu tunafaa kuenda maju. Guess how much nurses make in Canada? How much? $50. Nataka kutahiri? Nini unielewi? Nimesema nataka kutahiri. Chai tahiri hapa before. Guys, please pray for us. Kwa ndume ndugu yangu. Jana ulikula nini? Githere special. Ndio maana tumbo inaongea Kikuyu. Hey, daktari, mimi nimegongwa na ndudhi na ni kama hata walikuwa wanataka kuniibia. Si hata ungekuja na hiyo ndudhi angalau ni hata ningekusaidia haraka ungekamtu naye.